Chinga kieche chiokara se skuru yoboroso ya kenyerere DOK mebunga kitutu masaba aso kube kaligena yoboroso liyo kwa gachua ebirasi vyo skuru ebiyo obigo siruwa neke ombegea Kuwait umaraibwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto nikobo igo aereire omo konyo yebuna wasini ganyara kwa baka kwa romo kio ye wako nikebuna chisee mingo chiru ngo siruwa chira se bunge yo umaraibwensi ya boigo niganyara kwa baka wikirana mwanabara ibande borogongo ruagusi na bigo aerera Obuya wogo chamo elio kwene kia Kenya nkogendere bosio Felix Nyakundibo igo no alinga se bunge ya Kitutu Masaba Hago kuwana naba menyeba Kitutu Masaba imeje county ya Nyamira Chingaki ahikirana elio kope kariga na rio kwa gachwe birasi imeje skuru yoboroso ya Kenyerere Kere jemo ya magenderero haliacha kabene gocha kia kare taro ya matukata to ime ya gusi Muraibu enso moske Dr. William Ruto ni gabane kere ya monchore ya manene gochia sechi skuru anene mono ogocha kiwa kwe birasi vya IT asekere wadi Yo eracha kwene kia basa enko nyorabara maigerio na boi gobo semia boi goromono Tuko na mpango ya serikali ya watu wa Nyamira na serikali ya Kuwait. Tumekubaliana ya kwamba tunaweka bilioni moja na laki ine, 1.4 billion kwa masomo ya watoto wetu hapa Nyamira County. Na tumesema shule 68 tutazibadilisha, tutajenga vizuri ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Shule yenu hapa ya Kenyerere ni moja yao. Nataka kabla ya December tuwe na ICT hub kwa kila ward. Kwa sababu, mimi tayari napanga kuleta internet. Mimi nitaleta computer. Mimi nitaleta walimu. Tuwe na facility ya serikali hapa. Pia hawa viongozi wenu, wameniomba ya kwamba hamuna KMTC katika Kitutu Masaba. Na tumekubaliana na hawa ya kwamba nitapanga niweke approval ya KMTC ndio tuweze kujenga hapa Kitutu Masaba. Boigo ni garire irayo gocha kestima gochia saba na inchi chili boikomi abo ansege kege tambe batanya korora borabu anse chinga chiabo. Leo hapa Nyamira tunaanzisha stima ya wananchi 10,000 wapya tutakao wapatia stima Nyamira County. Hiyo program, nimeongea na serikali ya European Union, nimeongea na serikali ya Ufaransa, tukiandamana na serikali ya Kenya, na tumesema Nyamira, tunawapatia 1,650,000. Aseruta ganire ahubo mwegati ya warai, hirio kwenye kia Kenya nko genderere bosio nomorembe. Mimi nimesema ya kwamba hakuna haja ya mirengo, hakuna haja ya sehemu. Hakuna haja ya ukabila. Hatutaki migawanyiko. Tunataka tuungane kama wananchi wa Kenya. Na ndio nimesema nimeunda serikali ya kuleta wa Kenya pamoja. Asense moyende abaraibanda bubale ngenu muraibwense ni goberese irokoko kiokwabo nenchero rogongo rwagusiro genderete anene mono asoboremi rigati gashagwa no mukonyi bwo muraibwense ya Kenya. Mheshimiwa Rais hapa Nyamira ni wakulima wa chai. Na siku tumewapatia ile bolea ya serikali subsidized fertilizer tulipata increase of production by 12.5% ya majani chai na kwa hivyo muendelee kulima vizuri na pia tunaendelea kutafuta soko ya mandizi na ya avocado asense moyayo mujumbe bwebunge ya Kitutu Masaba muske Clive Gisairo Niga sabiro murai kuinyora wamenye ba manga na kubaga chere skuru nonye neyobo nyagetari. Uone kwamba hili eneo. Vile umesema kama ni ile center of excellence ambayo tunaweka kwa kila county. Na ayo tusione ikienda North Mogirango. Ikute hapa. Na ningependa kusema kwamba watu wangu wa Kitutu Masaba wananyanyaswa. Tuko na sub county mbili. Mheshimiwa Rais, ukiangalia National Polytechnic, ile ulitupatia mwaka jana, ilienda North Mogirango. Ukiangalia KMTC, iko West Mogirango. Ukiangalia hii ambayo tulitengeneza Integrated Industrial Hub, iko West Mogirango. Borabu iko na TTC. Kitutu Masaba hatuna kitu. Hoyo boy go ikerana sense meye no mugavana bwe county ya Kisi hoyo boy go romo deputy party leader asekiamagia ODM omoske Paul Simbarati
mimi kama spokesman wa Kisii, nataka nikuulize kitu kimoja. Ndio umetupea mheshimiwa Ogamba kama waziri wetu, na nimesema kwamba mheshimiwa rais viti vya PS uko navyo 50. Ukipea Nyamira 2, ukipea Kisii 3. Aseboigo ayirali bagali ayego tukuterale nkuwa na yomura yowaipa umusike Kalonzo Musyoka nga eki ya magia ODM niko gia soire serikali ime. Mheshimiwa Kalonzo, wewe ni kinara mmoja wa Azimio. Sisi kama ODM atujaingia katika serikali ya mheshimiwa Ruto. Ile tumefanya, ameamua kwamba Wakenya ambao wataweza fanya kazi waweke katika serikali. Sisi kama chama cha ODM atujaingia katika serikali. Na tunaomba mheshimiwa, tuendelee wewe kuwa na nyumba yako na sisi tukiwa na yetu, tujenge demokrasia ikuwe nzuri Kenya. Ukipata kuna shida hapo UDA, sisi tunakaribisha wewe kama kijana wetu katika chama cha ODM. Ama namna gani? Abara ya baso buwamo ni kwa bate bire gochia kubwa terana hirogo ikirania magendero na boi kokorora Kenya ngosu kere bosio. Tutaendelea kufanya kazi pamoja, tuone kwamba Kenya yetu inaenda mbele. Nite kabisa, mbale kwa mwaka ya ngamboleza ya ldo enrego wazo siya president ya ito. Mwemekubali pia ni lete wale watu wengine wote tukae ndani ya serikali pamoja. Ama nyinyi mnataka kwenda upinzani? Riga aseskuru yoboroso ya Kenyerere imeje bunge ya kututuma sabe kaunti ya Nyamira ngo reporter ya Eta ya TV. Nchan Felix Nyakundi.